Katika ulimwengu wa mziki pamoja na skendo za Bongo Flava, kuna jina moja tu linaendelea kutikisa vichwa vya habari. Sio tu kwa mziki wake usiopingika, bali pia kwa saga za mapenzi zilizotingisha ulimwengu mzima. Tunazungumzia Diamond Platnumz, Simba himself. Huyu jamaa amekuwa mchawi wa mioyo, mfalme wa trending topics, na kila uhusiano wake umekuwa blockbuster movie isiyochosha. Ameenda date na walembo waliotingisha nchi na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kutoka mrembo wa Tanzania, mwanamke wa shoka kutoka Uganda, mwanamitindo mzuri lakini pia msanii kutoka Kenya, hadi queen mpya wa Bongo Flava. Lakini swali linabaki tu kwamba nyuma ya paparazzi pamoja na headlines na baby mamas wengi, kati ya Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobeto, Tanasha Donna na Zuchu, nani hasa alicheza karata zake vizuri kipekee? Nani alifaidi zaidi uhusiano wake na Diamond Platnumz? Je, ni yule aliyemjengea jina la kimataifa, au yule aliyepata msukumo mkubwa wa kimziki, au yule ambaye tayari alikuwa star na akaendelea kutamba zaidi? Leo tunafichua siri hii hapa hivi. Tunachambua kiundani zaidi, tunapitia historia na tunachanganua pia faida za kiustar na mambo makubwa waliyofanya wakiwa naye. Huu sio uchambuzi tu wa kawaida, huu ni the ultimate deep dive. Jitayarishe kusikia ukweli usiosemwa sana. Usikose hata sekunde moja. Hii ni the ultimate Diamond Platnumz love saga. Nani alifaidi zaidi? Let's dive in. Ila bila kusahau, muda wangu wa maana kabisa, naomba nikukumbushe kwamba tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Nikitendesha sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na uchambuzi huu ambao utaweza kusikiliza hapa, kwamba nani aliyefaidika zaidi kutokana na haya yote ambayo utaweza kuyatazama kwenye hii video. Mimi naitwa Gabby Official kama kawaida. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kapate kufahamu ukweli wote juu ya hiki ambacho mimi nimeweza kuletea leo kama uchambuzi ambao nahitaji pia maoni yako, ni muhimu sana. Sasa karibu tena, na kama nilivyosema, leo tunafanya forensic analysis ya mahusiano ya Diamond Platnumz. Hapa hatuzungumzii umbea, tunazungumzia biashara ya umaarufu, na tunaanza na mwanamke alianza naye safari hii ya umaarufu. Hapa tunaanza na Wema Sepetu, ambaye yeye anajiita the original queen kwa upande wa Diamond Platnumz. Wema Sepetu, jina hili linajitosheleza kabisa. Kabla ya Diamond Platnumz kuwa Simba aliyoko sasa, yani kipindi hicho alikuwa anaitwa The Young Lion, ambaye alikuwa anachipukia, na kando yake alisimama Wema Sepetu ambaye tayari alikuwa Miss Tanzania, mwigizaji mkubwa na jina kubwa kwenye entertainment scene. Kuna faida nyingi sana ambazo Wema alizipata. Kwa upande wa Wema, uhusiano huu uliendeleza umaarufu wake. Alikuwa tayari ni star, lakini kwa Diamond Platnumz uhusiano na Wema ulimpa visibility kubwa zaidi kwenye magazeti pamoja na TV. Walikuwa power couple ya kwanza Bongo, na jina la Wema lilimsaidia Diamond Platnumz kupenya kwenye vichwa vya habari ambavyo huenda asingepata kirahisi kabisa, na uhusiano wake pamoja na Wema uliwapa wote wawili baadhi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kumbukumbu kubwa zaidi ni video ya wimbo wa Wivu. Ile video ilikuwa ni moto sana, iliwafanya watu waamini kuwa mapenzi yao yalikuwa ya kweli kabisa. Pia walikuwa ni kama vile IT couple ambaye kila hatua yao ilifuatiliwa na kusomwa zaidi kiundani. Wema alijenga misingi ya namna ya Diamond ambavyo alivyokuja kuwa game changer kwenye mziki wa Bongo Flava. Ukiachana na Wema, tunakuja na Zari the Boss Lady. Huyu tunaweza tukamuita the international takeover. Baada ya Wema akaingia Zari the Boss Lady kutoka Uganda. Zari Hasani, hapa ndipo mambo yalipokuja kuchukua sura nyingine kabisa. Zari alikuwa tayari mjasiriamali maarufu kabisa, socialite na mama wa watoto watatu nchini Uganda pamoja na Afrika ya Kusini. Kwa upande wa Zari, huu ulikuwa ni mlango wa kuingia kwenye global spotlight. Alibadilika kutoka kuwa maarufu nchini kwake na kuwa mama Dangote wa kimataifa. Kila brandi kubwa ilimtaka Zari the Boss Lady. Kila event kubwa Zari alihudhuria, na akafanikiwa kuwajenga watoto wake Tifa pamoja na Nilan kuwa celebrity stars ama celebrity babies wakubwa sana Afrika, jambo lililoongeza thamani yake maradufu zaidi. Na hapo ndipo ambapo Diamond naye akawa na utambuzi mkubwa zaidi kimataifa. Kuzaliwa kwa Tifa pamoja na Nilan ni moja ya mambo makubwa sana ambayo wameweza kuyafanya kwa pamoja, Diamond akiwa pamoja na Zari the Boss Lady kipindi cha uhusiano wao. Hiki ndicho kilichokuwa ni master stroke. Watoto hawa walifanya Diamond Platnumz pamoja na Zari wawe loyal family ya Afrika. Baby showers, birthdays, endorsement za watoto, kila kitu kilikuwa ni mega. Walikuwa na presence fulani hivi isiyopingika kwenye mitandao ya kijamii, na walionyesha kuwa na couple goals zilizopitiliza. Hiyo ilikuwa ni nafasi ya Zari the Boss Lady.
Baada ya Zari tunakutana na Hamisa Mobeto, the unexpected twist. Uhusiano huu hapa hivi ulivuruga kila kitu. Hamisa Mobeto, mrembo, mwanamitindo na mjasiriamali pia. Hamisa alikuwa akifanya vizuri sana kwenye modeling pamoja na fashion. Kwa upande wa Hamisa, uhusiano huu hapa hivi ulimpa umaarufu mkubwa sana, ingawa haukuwa laini kabisa, lakini ulimsogeza kutoka kwa model tu na kumfanya kuwa kwenye trending topics za kudumu. Aliweza kujijengea fan base kubwa sana na brand yake binafsi ilichukua kasi kubwa. Wengi walimjua zaidi baada ya sakata hili la kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kuonekana kwenye video ya wimbo wa Salome, haya ni moja ya mambo makubwa sana ambayo Hamisa Mobeto amefanya ikiwa na Diamond Platnumz. Ile video ilikuwa mwanzo wa drama kubwa sana kati ya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz, na bila shaka kuzaliwa kwa mtoto wao Dylan, ambaye sasa hivi tunafahamu Diamond alishaga mkataa, kulithibitisha uhusiano wao na kumpa Hamisa status ya baby mama wa Diamond Platnumz, jambo lililozidi kumweka kwenye headlines zaidi. Baada ya sakata la Hamisa Mobeto akaja mrembo kutoka Kenya, Tanasha Donna. Huyu tayari alikuwa ni DJ, mtangazaji na msanii aliyekuwa anachipukia nchini Kenya. Kwa upande wa Tanasha, uhusiano na Diamond Platnumz ulikuwa ni mkubwa sana na katika kazi zake ulikuwa na faida kubwa zaidi. Alipata exposure kubwa sana barani Afrika na nje, na akatoa nyimbo kadhaa zilizofanya vizuri kupitia uhusiano wake na Diamond Platnumz, kwa sababu alishakuwa amejijengea jina kupitia Diamond Platnumz. Jina lake lilipaa zaidi na haraka sana na alipata followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ushirikiano wao kwenye wimbo wa Gele ni moja ya mambo makubwa sana ambayo Tanasha aliweza kufanya pamoja na Diamond Platnumz. Ile ilikuwa ni hit song na ilionyesha chemistry yao kwenye screen. Pia kuzaliwa kwa mtoto wao Nasib Junior kulimtambulisha Tanasha kama baby mama mpya ama mwingine wa Diamond Platnumz na kumweka kwenye hadhi kubwa zaidi. Ukiachana na swala la sakata la Tanasha Donna, mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, sasa tunakuja kwa yule ambaye ameonekana kuwa ni latest love interest na ambaye tayari alikuwa chini ya mwamvuli wa Diamond Platnumz hata kabla hawajawa kwenye mahusiano. Zuchu, msanii anayekuja kwa kasi sana kutoka WCB Wasafi. Ingawa Zuchu alikuwa tayari amejengwa na WCB, lakini uhusiano wake na Diamond Platnumz uliongeza bazi kubwa sana. Hii ni moja faida ambayo Zuchu aliweza kuipata, ikiwa ni kutokana na kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kila alichofanya kilifuatiliwa na kinafuatiliwa kwa makini zaidi na kwa umakini sana. Amesukuma kazi zake nyingi sana za kimuziki kufikia watu wengi zaidi na kumfanya julikane hata kwa wale ambao walikuwa hawafuatilii muziki wa Bongo Flava, na anapewa heshima kama Queen of WCB. Kuwa msanii wa kwanza wa kike ndani ya WCB na kuwa kwenye mahusiano na bosi wake ambaye ni bosi katika kazi ni moja ya jambo kubwa sana ambalo Zuchu ameweza kulifanya akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia hii imemfanya kuwa talk of the town, lakini pia kufanya tours na shows pamoja ambako chemistry yao ilikuwa wazi na kuongeza hype kwa mziki pamoja na brand yake. Swali moja linabaki tu kwamba nani hasa alifaidi zaidi na uhusiano wake na Diamond Platnumz? Wote walipata kitu, of course, bila shaka tunafahamu hivyo. Lakini ukiangalia kwa kiwango cha mabadiliko ya umaarufu, yani stardom growth, kutoka alipoanza uhusiano hadi sasa na jinsi brand yake ilivyokuwa ya kimataifa zaidi, hapa kuna jina moja tu ambalo linasimama. Na huyu si mwingine ni Zari the Boss Lady. Zari alichukua fursa ya mahusiano yake na Diamond Platnumz na kubadilisha kuwa global phenomenon. Yani alitumia uhusiano huo kujenga yeye mwenyewe, lakini pia kujenga watoto wake na brand yake binafsi kwa kiwango cha kimataifa. Ukiangalia kwa upande wa Wema, yeye alishakuwa star tayari, lakini Tanasha, Hamisa pamoja na Zuchu walipata boost kubwa sana, lakini kwa upande wa Zari, yeye alifanya leap kubwa zaidi katika soko la kimataifa. Alikuwa na uwezo wa kuimarisha msimamo wake na Mama Dangote na kuwa mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa zaidi Afrika, na akichochewa na nguvu ya Diamond Platnumz ambayo ndio ilimfanya aweze kujulikana zaidi. Sasa hata baada ya kutengana, tunaona kwamba Zari bado anaendelea kutajwa na Diamond Platnumz, lakini pia watoto wao wamekuwa ni daraja la kudumu, na hili linamweka katika ligi yake yeye mwenyewe linapokuja swala la kufaidika kiustaa zaidi kutokana na watoto wake waliopo. Je, unakubaliana na mimi sasa kutokana na mawazo niliyowekea hapo, kutokana na comment yangu ya mwisho kabisa hapo, au wewe una mawazo tofauti? Napenda kusikia maoni yako. Drop comment yako hapo chini ya hii video, nani kwako alifaidi zaidi na kwa nini umesema kwamba alifaidi zaidi. Bila kusahau, usisahau kusubscribe katika channel yetu kwa ajili ya uchambuzi zaidi wa kufikirisha kama huu hapa hivi. Like hii video, na kama umefurahia zaidi basi usisahau kushare na marafiki zako. Asante sana kwa kutazama. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na sisi, endelea kuwa na Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabby Official, mpaka next video. Bye bye.